risasi. Stima, tuakuta kama sahi wanarirodi. Sarenda ama tuwapake rangi ya white. Sawa, mmeshinda. Wewe Bob na Ruth, hebu kujeni hapa. Kwa nini mnachafua mazingira? Hebu chagua Saida ama ukuwa timu yako peke yako. Naona kama nacheza na nyinyi. Unajua Monday nilichaguliwa kukuwa the environmental officer huku ng'ombe mwitu wa Academy. Hiyo inamaanisha nikiwapata mkichafua mazingira ovyo ovyo, nawapea punishment. Na nataka hii wiki ni punish watu kama dhati. Mi huwezi ni punish juu mi ni prefect. Nyamaza, niko na cheo kubwa kukuliko. So, juu kuna wengine nimeshika leo. Nyinyi kesho mtaosha staff room, fagie kitchen, mwoshe mabati na dasta. Na mpakie kila mtu viatu rangi ishure. Isi azifanyi hizo zote, heri nikambee mzazi ni mlete. Lakini si ule ulikomboa rasta. Rasta. Bob, mbona longi yako imechapa hivi? Sijali tisha, zinaitago man finish. Hizi ndio ziko fashion sahi. Ebu kesho ulete mzazi tuongee na ye. After Bob kukomboa mzazi. Mwalimu sitaki kujua makosa yenye huyu kijana amefanya. Bora najua ye ni mkora. Juzi alichoma shamba mzima ya jirani nikamsamehea. Last week akashikwa akiruka fenzi ya jera nikamsamehea. Ebure ta hiyo kiboko ni kuonyeshe. We kijana hata ujinga. Hatu kusema mali utanichapa. Hata kufurahia makosa kama polisi. Tu niguza uone. Luku kikosa kufanya venye unaambiwa nitaenda kukusema kwa anti. Hapana Joshua, acha tu ndafanya hiyo punishment. Mama vai kujua chochote. Bob ndio alirusha karatasi ya kwanza. So mpunish jumia yansiza kuchafua mazingira. We kwanza ebu nyamaza. Ulitupa sungura yangu kwa msitu. Alafu we ndo kwanza kufungua mdomo. Nye. Lakini soro. Nyamaza, ntakugonga avocado. Tupea punishment na ye ni moja wa jeshi yangu. Itakupunish. Tawapea chance moja. Kesho mkuje mkiwa wasafi. Mwenye atakuwa msafi kati ya nyinyi wawili, atasamehewa. Huyo mwingine ataosha mabati, afagie kitchen, okote makaratasi shule yote na apakie kila mtu viatu rani. Bas, umefikiria kama mchaina. Yei kofia. Bas, nikingia hii shule last week nilinunuliwa pia mbili za uniform. So kesho mimi ndio ndashinda. Mi ndio ndashinda na ninajua venye ntafanya. Ui, nakuona uniform pia mbili. Lakini moja ni ele nilinunulia na mam last month. Last month. Bobe bujipime hii uniform pia nilikununulia. Bas, good. Unaona venye inakutosha vizuri. Basi, na sote inakaa kanzu ya wasiramu. Hata mtu asijua kama hii ni long ya maniskati nimevaa. Yatu nazo zimabakisha space kubwa. Hata nikeza taka neza retisha panya ziishi hapo mbele. Nyamaza my son, nataka uivaye hadi grade 8. Kika grade 8 kume naona hadi kwe inakutosha. Hii labda tuvaa class mzima. Labda nikuwa mnono kama tanki ya shule. Jesus! Leo ni Thursday, so lazima hizi uniform ni chafu. Sweta, rongi, viatu, socks. Nishikirieni vizuri mtianguke. Hizi itabidi mwambe juu hata mlipangi land. Itabidi nimeziosha. Ah, imekataa kutoka. Unangangananga hivi kutoa sweta? Si basi unavanga na sabuni, eh? Ndio maana unashindanga na uniform home. Bas, kesho ni mimi nitashinda competition ya usafi. Number one, tuombe nguo ziezi kauka baikesho kama sweta. Usijali Bob, niko na sweta kidogo yenye inaweza kutosha home. Sweta, check, longi. Miau, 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 miau. Hey, fala guy, unilisikia na fununu unavaa longi mbili za shule. Sikesho utanipea ndani yenye ni safi. Bob, tuchaze rock, paper, scissors ya kusalapiana. Ukishinda takupea hiyo longi. Sawa, rock, paper, scissors, shoo. Wow, leta hiyo shule mzee. Rock, paper, scissors, shoo. Miau, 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 miau. Viatu. Hizo viatu zimekauka hadi ukiingia nazo Lake Victoria zitaikunywa yote. Niko na idea. Nikizipiga hii solo tape alafu nipake rangi si zitashine. Jesus. Hii labda uzipake rangi ya ukuta. Panda Bob tusichelewe. Nani akajuti? Madam Florence, nakwaza nasikia hii tama anachapana na pipe ya stima. Sawa, kimbisha gari basi. Oi. Rook, nini mbaya na wewe? Una sasa umenichafua. Mission accomplished. Sasa ni nani msafi? Mimi. Ah! Sarah niambia atatungoja kwa gate. Sasa kama unataka kushinda hauwezi. Umebakisha dakika 10 uchelewe. So hata ujaribu aje uwezi jisafisha na ukose kuchelewa. Ni aidha uchague kupanishiwa juu ya kuchelewa ama kupanishiwa juu ya uchafu. Ah, nilingangana hivi vyote ndio nishinde alafu kaka kijana kananichafua. Wewe utajua leo nani ndio master. Itashinda hii competition kama venye nilishinda hiyo mchezo achali. Excuse me. Continue, Madam Sarah. Ah, uniform yako tena imekuwa safi
aje bwana mchawi. Mbande umekuwa ukiragaga maji ikakuwa kalale. Yes, mimi nishashinda. Nilikuwa nataka nionyeshe Bob leo hata kama yeye ni master, hawezi nishinda kwa kila kitu. Mama kiambiwa ati nilishinda competition ya usafi atafurahia sana. Na kisikia hivyo ataninunulia baskeli. Namaanisha ukiwa msafi ni merus. Oi, akishinda silimi nitafanya hiyo punishment. Imagine kibakia kila mtu viatu rangi. Macho hayana pazia. Nikiwaangalia naona vizuri ya kwamba mshindi wetu ni hakuna. Yes. Wasi ni mimi msafi kati ya sisi wawili. Kumeenda aje tena? Niwaambie nyi wote mkuje mkiwa wasafi. Baba amekuja akiwa mchafu. So nyi wote mmeshindwa. Ah. Oi, naona Madam Florence amefika pale na kiboko. Sisi wote tumechelewa. Bob, naonanga ukichapa wewe wauli. Siri ni gani? Ukichapa umwekee mkono mmoja ya ref. Asikuchape zote mbili. Tupatane games mkianza punishment. Before Eddie akuja pale. Chawa ishiko na chao kio mevaa masport time ya shule. Mzazi hazi ya fort kukununulia viatu za black. Najua hii shida ina affect wengi. Kama uko na viatu za zote isipokuwa black, umetoka kuchapo na tsha. Iko na solution. Inaitwa BK. The Master Black Silote. Itawauzia kwa shilingi 30 tu. Kama unataka kununua, inapatikana 5 North kiti ya 3 kutoka kwa mlango. Ukinikasa nitafute njia ya staff room nikiwa nimepiga magoti. Ama jikoni nikikunywa chai ya head teacher. Bye. Jioni. Ruxin ametuoshe mabati. Mimi sioshi mabati. Siku kuja shule kupewa punishment. Ati punishment. Is your punishment. Masaipigisha magoti kwa kokoto dakika 30. Hapana. Magoti inakaungaa kama ya mamangu. Masawa ipele koto cha chemba na Madam Florence ya kuchokoza katoto kake. Hapana. Asiwa ujui punishment nini. Hapo wendi umeningisha kwa hizi na yote. Kwa na bahati mesakario kia lienda mazishi. Saimu kekua mkichapo kiboko ya 150. Weruke bui nama. Hai, mimi nimechoka. Sioshi mabati na sifanyi punishment zako. Nani yule akona utovu wa nidhamu? Ebu inama uoshe mabati kama umenzako. Sawa tuko. Hai, chani aje. Leo mlisema lesson zote ni PE. Furahia sana Bob. Bora kesho nipate ukiwa umemaliza kazi yangu ya hesabu. Division exercise zote 7. Hadi 7. Ulipeana lini? Utajua nikikuchapa. Haya, nimewapea dakika 10 mkuwe mmemaliza kuosha hizo mabati. Sara, ebu enda jikoni uitishe kuka stiri waya uwalete. Nataka jioni nikijiangalia kwa hizo mabati nikuwe najiona. Narugu kesho uniletee mzazi. Woi, nikileta mama yangu huko si atanimaliza. Sijali, tena nikuonyeshe mzazi mwingine mzuri. Kimkongo atakuja huko akutetee kama mtoto wake. Woi, Bob, utakuwa umenisaidia sana. Baadaye. Mwalimu waka nikale karasibu nilikuambia kakichua mbaya. Juzi kalienda matembezi ya rafu kakarudi na nyama ya ngombe mguu mzima. Tukapiga sherehe. Jioni nikaandikiwa barua na chief ni muone. Hii siku ingine naletewa kesi ya mtoto wangu ameacha ngombe ya wenyewe ikiwa kiwete. Mwalimu huyu mbona nimejaribu kumuongelesha lakini asikii. We mzee hatu kusema utanigeuka. Ulisema unitete. Kitu wenye nikona uhakika itafanya kazi ni tukimchapa wewe, mimi na walimu wote wa hii shule. We mi hata sikujui. No! Bob utanijua. Jesus! Unapenda video zangu? Fanya hivi, subscribe. Nataka kujua tuko wangapi toto. Nataka kujua mbogi yangu inatosha na aje. Kama ni mbogi yangu, subscribe. Usiwacha nyuma kama saa yenye imekufa battery. Bye.